Kura na Manchester City ya Pepe Guardiola ambaye na uwezo wa kupiga pasi milioni moja. Half time tu wanakupiga pasi milioni moja. Halafu wao ndio kura pre-season na Stoke City my bro. Azamu. Wenda kufanya pre-season na kama gari timu ambayo inacheza mpira utumbo tu. Pu. Uje kura ni chipa ya Dr. Darkonovic APR. Narabwiye ugenini ni kama nyumbani, yani tutapiga nje ndani. Yani abaswara baravuga ngo mjinga anakufa mara nyingi kabla ya kufa kifo kikubwa. Azam nanishangaza. Ila chipa munzove ni vitajari. Izasoka muri beseri za gumbai. Ubu ngubu ntago nshaka kuzajya nyina na ekipe yo mu Rwanda. Zigende zitoranyemo best 11. Ura ni ekipe nabwo itangira n'ibitego bibiri kandi ni mitsinda difference irimo ya bibiri bazaba batsinze. Murakoze. Thank you.